Wakazi wa wadi ya Malaba kaskazini leo hii wamezindua ukusanyaji wa saini ili kumfurusha mwakilishi wadi wa eneo hilo kwa kile walichokitaja kama uongozi mbaya, kiburi na upendeleo katika utoaji wa huduma. Wakazi hao walifanya maandamano ya amani katika wadi nzima, huko kilele cha maandamano yao kikiwa katika ofisi ya mwakilishi wadi, ambapo waliwasilisha malalamishi yao kwa ofisi hiyo. Wakazi hao walitaja barabara mbovu, ukosefu wa maji safi kama sababu kuu za wao kuandamana. Tunapata huyu MCA wetu hapa, instead ya kusupport municipality, ya anaenda against municipality. Na yule ambaye anateseka si yeye, ni sisi wapiga kura wa Malaba North na sisi wakazi wa huku. Mama yako si mrembo auzi pata basari. Na yeye anataka kwangu. Ndio. Unapata kwa wabasari, ati watchman pia anagawa basari. Wapi? Lini hiyo kitu natoka? Wapi? Tunataka election. No, because we have been using diplomacy for law. Paka ikafika sasa we are now using force. We are playing force. Kwa sababu mheshimiwa ametudarau kwa muda mrefu sana.